Dad. Nini endelea hapa? Ayayaya, Muridi. Umefanya vizuri umekuja. Mm. Salimia Stella, my new wife. Hey. My son. Dad, mom, umekuna tunadiru ngapi? No. Nini kosoba kabisa? Sini kuambia mambo ya mom na mimi kusha kabisa. Actually, sasa mimi na move on. Hata nime move on. Lakini dad mechana na mom like 5 hours ago. King? Suruko menemia kuna chakula nini? Jikoni. Wacha niende nikakuletee. Nataka moja. Hey. Utaki babako akuwe happy? Madam. Huyu mzee kuna bibi. Kwani unaona future na huyu mzee? Mimi na babako tunapendana. Na tutoana. Madam. Cheki. Mimi tukishaoana na babako, nita make sure umetoka kwa hii nyumba. Hii ni nyumba yangu. Hatuhami. King. Dada ameoa bibi mwingine. Kwa hivyo? Yeye ni bwanako? Yeye ni mwizi. Anapanga kumnunulia simu. Ateke. Lakini sweetie, suri kama niambia utanibaia simu. Nitakurudia kila kitu nataka. Kata ugwan! Ni huyu eh? Udia mnakula pesa sangu na yeye. Ushosho na yeye ametoka hapi. Atekei. Shosho. Niache.